La heri Mbinu Rejeshi Idhaa kwa mkazi ya siri ya msitu wa heri alikuwa mpata mvua hakuwa chagua mala hapo majaliwa ya alitaka na majaliwa ya la nguvu baba yake semekana alikuwa na wake 12 unajua zama hizo ilivyokuwa mzee mwenye wake na wana wengi alihesabiwa kwa mkosi kweli kweli basi wake hawakuchelea kutimiza amri ya maumbile wakapania kujaza ulimwengu amri ya mzee mwema msumili haikutosha kulalea madume yake 20. Ikawana vipande hadi ikawa vikataa. Ikalimwa na kupaliliwa mpaka ikachoka. Wingi wa vinywa vya kulisha ulizua uhasama, uhitaji na mgogoro mkubwa. Mzee Mwima akaona kumoto, akaamua kuhamisha wake wawili wa mwisho katika msitu wa heri au gaishi kama walivyoita. Na alikiona bahati kwani mama yake ndiye aliyekuwa mke wa mwisho. Na je, sasa kulikoni? Rita alisimama kwa maumivu makali. Mikono yake karegesha nyuma mgongo wake uliopinda kwa uchungu. Macho yake yaliyotanda ukungu kayatunga juu angani akilitazama wingu lililojikokota kwa keni na mwengwe, wingu lililomrasha na kumkumbusha ukiwa wa uzaliwa wake na aliofia kuwa angeishi na kuzikwa kwao. Mara akageuka akawa anatazamana ana kwa ana na tanuri la moto lililokuwa likiteketeza nyumba lake la kifahari na kumfanya ufidhuli kana kwamba linamhakikishia kumvamia tena kwa nguvu zake. Sasa anakumbuka kupepesa kwa jicho lake la kulia kwa muda wa wiki mbili mtawalia. Anakumbuka anguka mbali alianguka sebuleni mwake akitafuta kilichomfanya kujikwa asikione. Anakumbuka mapole yaliyopata mwili wake na kuudhoofisha kwa muda, kuuchosha hata basi asiweze kufanya kazi za haja. Anakumbuka jeshi la kunguru lililotua juu ya maktaba yake ya nyumbani adhuhuri ya juzi ile. Anakumbuka mlio wa mbuzi na kerengende usiku huo wa kuamkia siku hiyo ya kiyama. Milio hii ndiyo iliyomtia kiwewe, kwani bunde wako wageni wakikaida katika jani huizi. Anakumbuka akimwambia Tere mke wake. Milio ya bundi. Milio hii ni kama ni milio ya mgambo. Wewe kwa jambo. Wewe nawe huwezi kufanya tumbo joto kila jambo kwako, lazima niwe na kini. Ninashangaa ni vipi daktari mzima hapo ulipo unajishughulisha na mambo ya ushirikina. Laani shetani. Si wewe unayeniambia kila siku kuwa ni muhimu kuikwangura sakaba hii ya mienendo hii ya kijani inayokufundisha mienendo na hata kwa wanadamu. What can you do? Si wewe unayeniambia kuwa wasiwasi vipi hawezi kuongeza hata kitu moja katika maisha yake? Since when has a man ever changed his destiny? Wewe endelea kupiga huru tu, lakini utakuja kuniambia. Wanangu, ndio John.
title zangu ndio kwamba hiyo ndio ilikuwa maana ya mwisho kuzungumza na mpenzi mkewe. Angelitamia kutumia kila sekunde za dakika za uhai zilizokuwa zimesalia kumuuliza mkewe maswali ambao kwa sasa ameimamia kimya yake. Machozi yalifurika machoni na kuulemaza uwezo wake wa kuona, lakini moyo wa Rita ulimpiga kidogo kumkanya dhidi ya tabia hii ya kike ya kulia pindi vizingiti vya maisha vinavyomkumba mtu. Anakumbuka maneno ya marehemu mamake akiwa ujanani: Rita mwanangu, mwanamume hufumbika hisia. Machozi ya mwanamume hayapasi kuonekana hata mbele ya majabali ya maisha. Huku ni kujiungua hasa. Unyonge haukuumbiwa majini, yalitunukiwa makoo. Leo hii Rida hakujali ya mama wala ya baba. Alisalimu amri. Akawaacha machozi yavamie atakavyo. Ya utakaso ndani wake uliokuwa unatuta na kutoa usaha kwa kuvunjikwa. Kwa mbali Rida alianza kusikia sauti ya mkewe ikilia kwa kite. Kumbukumbu hii ilimpa kuzimia. Alipozinduka alijipata karara juu ya bafu la jumba lake lililokuwa linafuka moshi. Alijaribu kuinuka na kujikongoja kwa maumivu makali. Alitembea tata hadi karibu na shamba lililokuwa karibu na jumba lake. La, ni kiunzi hasa cha jumba. Chumbani humu ndimo kilio cha kwanza cha kilaika kifungua mimba wao kilipoanikiza miaka 30 iliyopita. Sasa Rida anatazamana ana kwa ana na majibu ambayo bila shaka ni miili ya wanawe wawili, mke wake mpendwa, mjukuu wake na mkaza mwanawe. Anawaona wote mbele ya macho yake yaliyojaa mamune. Anakumbuka mjadala wake mkali na bintiye Tila. Baba, baba, ushai kumwona mtoto miaka 50 mzee hajasota? Sikwambii kusimama dele. Naona sasa walitia katika mtihani mgumu. Walichanganya hasa. Kwanza, sijui wapi kapata mtoto wa miaka 50. Na pili, kusota kusimama dede husisho na mitoto vitende. Lakini baba, sio yeye ndio unaambia kila siku kuwa yeye mashamba teluji nyeusi yalikuwa kimilikiwa na wakoloni. Hivi sasa namilikiwa na nani? Si yule mwana mloezi maarufu ambaye yeye unilizia kila siku? Na yale maikari kwa maikari ya kisobora yalikuwa kimilikiwa na nani? Hivi sasa baba namilikiwa na nani? Si yule mnani aliyogeuza wenyeji kwa maskota katika maeneo yao wenyewe? Nashangaza kwa nini baba? Je, niambie umetumia mantiki gani kusema kwamba sisi ni watoto wa miaka 50? Je, hii miaka 50 ya uhuru imetukuza vipi kiuchumi au tumebaki kuwategemea hawa hawa waliotupa uhuru? Hatuna tunachomiliki. Hatuna. Tumebaki kuwategemea mkononi. Si kwa kazi wala kwa lishe baba. Na hata kazi tumewapewa si kazi tu, bali ni kazi ya kijungujiko na mkia wake. He baba, mkia wake ni mkia mbuzi baba. Nakubaliana nawe Tila, kwa kutumia falsafa hii una uhuru wa kusema kuwa sisi tu watoto wa miaka 50. Ukuaji wetu kiuchumi, wakati ambapo sheria ya mkoloni ilimruhusu mzungu kumiliki ardhi katika sehemu ambazo zilitoa mazao mengi, ukengeushi wa ardhi ukapigwa muhuri, na umilikaji wa ardhi katika sehemu hizi na Mwafrika ukapigwa marufuku. Tila, si mashamba ya chai, si ya kahawa, yote yakapata wamiliki ambao ni wageni. Waafrika wengi kimemo baba yangu mzee Mwimo Msubili walilazimika kuwa kama maskwota katika ardhi iliyokuwa yao. Na hata wachache ambao walipata ardhi katika sehemu za kibinafsi Tila, walipata sehemu ambazo zingetoa mazao yenyewe. Na bila shaka nafikiri waweza kukisia hali yao ilivyokuwa. Walijisikia kuwa maskini wa hahe. Watu wa tabaka la chini wasio na ardhi. Kama vile mzee Mwimo Msubili alivyokuwa anasema yule baba yangu, kwamba mzungu aligeuza jamii yetu ikawa hazina kuu, ambapo kutoka pale angeamua kuchukua vibarua kwenda kupalilia shamba lake.
vijulanga, vitoto vidogo, vilinyakuliwa kwa lazima, kutoka kwenye susu zao, hata vifua vijapanuka, kwenda kupalilia mashamba ya mkoloni. Hata sasa, hali hija haijabadilika. Baba, heri mimi nikuache. Sitaki tena kusikiza haya maneno ya kuumiza moyo. Nakubaliana na Tila. Ama, hii ndio wanaita historical injustice. Lakini, itakuwaje historical injustice? Ama hapa nilipo sipo kitovu changu. Anakumbuka maisha yake katika msitu wa Heri. Anakumbuka alipotengwa na kusutwa mwanzoni mwa elimu yake katika sehemu hii, kabla ya mwalimu kuingilia kati na kutoa mwamana. Anakumbuka kisa cha umiliki wa ardhi, kisa ambacho alisimuliwa na marehemu babake. Anakumbuka alivyopaa katika elimu, akahitimu na kuwa daktari, na hatimaye kumwoa mke tena, mke ambaye hayupo tena duniani. Vita vimemchukua. Ridhaa ameanza kuelewa. Anaelewa ni kwa nini hivi majuzi ripoti zilipitishwa baada ya kutawazwa rais mpya kwamba wasio wenyeji wa hapa wahame. Anakumbuka ni kwa nini mke wa jirani amekuwa akilalamikia kuuzwa kwa mashamba ya wenyeji kwa wageni. Sasa anakumbuka kwa nini jirani yake kakata mkuku wake mara moja. Ridhaa hakujua amesimama pale kwa muda gani. Pole pole parafuja za mwili wake zilianza kumuua. Akajipata amelala. La hasha, alilala juu ya mavumbi. Mavumbi yenye ni ya mke wake na wanawe wawili ambao wameuawa kwa vita. Ridhaa alianza kumpa taarifa ambayo alisikia miaka minne iliyopita, lakini ilikuwa kana kwamba anasikiliza sasa hivi. Je, kulikoni? Kifahari kwa mkeni, nilijua kwamba majumba haya yalikuwa yamejengwa mahali ambapo palikuwa kumetengwa kwa ujenzi wa barabara. Mingine yalikuwa yamejengwa chini ya vigingi vya nyaya za stima. Wizara ya Ardhi na Makao ikishirikiana na Wizara ya Uchukuzi na Mawasiliano kupitia kwa halmashauri ya kitaifa ya barabara ilikuwa imewapa notisi mabwanyenye wanaoyamiliki majumba haya. Hata hivyo, wengi wa mabwanyenye hao walipuzia mbali notisi hii. Wengine walionekana wakitoa minungula hadharani. Wengine wakabishia kushtaki wizara husika kwa kile walichokitaja kama ukiukaji wa haki za umiliki wa mali. Hali ikawa kimya hadi leo ambapo amri ya waziri mtenda kazi ilitimizwa. Eneo hili sasa ni vifusi vitupu. Tulipozihoji baadhi ya familia zilizoachwa bila makao, nilisema kwamba kwenye nyumba hizi hawajaahidiwa fidia yoyote. Oh!
Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu ndiye huonga. Nguvu na mamlaka pia kutoka kwa Mungu. Uongozi mpya umezua uhasama baina ya koo mbili zilizoishi kwa amani karibia karne nzima. Sasa itabidi uhamishie familia yako kwingineko kwa sababu ya usalama. Ndugu yangu, hali hii ni kama vile mtu ipitavu kwa hali na kutoacha alama yoyote ya kupita. Na kuomba hamishia ila yako kwingineko kwa sababu ya usalama, tutakuingia mali yako inshallah, hali itakuwa nzuri ndugu yangu. Naomba tuondoke kabla maasimu wajawasili. Oya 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 oya! Beba beba, tendeni kaona ona hao. Haya mse, asisha, gari na haenda. Hamuna mtaikaji huku, tuende tuende. Hane mingine bao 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 na hao we. Oya oya oya! Hey mse, naka vinti, akana kujia. Oye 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 oye! Bela tena kaende, hey tena nikaoche! Mbali na mwana nda mama yangu Rita anatafuta kitu fulani, nadhani ni mzizi mwitu, lakini Rita kweli daktari mzima kutafuna mzizi mwitu. Mkurugenzi mkuu wa watu wa matibabu nchini, anuwaji wao usema simba akikosa nyama hula nyasi, ama ati msafiri kafiri ati, lakini amenyimwa na mama, hata na mba atanyama. Rida. Hivi na wewe ndugu Kaizari uko huko? Ndio. Tu hapa. Na wengine wewe. Lakini ngoja. Yule pale si ni waziri wa fedha? Ndio, ni yeye. Waziri wa fedha. Anakunywa uji. Tena uji mweupe bila hata sukari. Ni yeye. Tumezoea. Wajua? Ile siku baada ya kutawazwa kiongozi ambaye kulingana na desturi za humu hakustahili kuongoza jamii ya wahifadhina, kisa na maana alikuwa mwanamke. Mwanamke, mbingu zilishuka, watu walishika silaha kupigania uhuru ambao walidai hawakupewa. Walijinyakulia kwa vikanja vyao wenyewe. Tetei mwana harakati mmoja alisikika akisema, haiwezekani. Wakike yule anayesimuliwa katika kisa kale zamejiani zetu, kumbuka katika enzi ya Kisimani jinsi wanaume walifungishwa, sisi tuliokuwa tukitufua udongo mashambani, huku wanawake kama majeja wanakaa na kufunikisha. Sasa wanataka kuturudisha pale pale. Kwa miongo mitatu sasa mmekuwa mkitusumbua na hapa meki wacho.
hakuna tuliloweza kulipitisha hata katika kitawala bila kusikia kiduku akisema fikiria swala la jinsia. Ndio sidhani ni jinsia nyingine, ni dada zetu tu. Vyombo vya habari, vikao vya pigania haki vimekuwa vikipigania haki ya mtoto wa kike, haja ya kuinua kila dada kiuchumi, hukumu ya kifo kupitishwa dhidi ya wanaume. Hata waambie vijana ambavyo vinaenda kwetu, vijana ambavyo vinatuli ya uwepo wetu hapa, mnatuadaa vijana ambavyo havina maana. Mtu anaweza hadi kujiajiri hata njua zengele za ujasirimali ana na hata wale wanaobahatika kupapatisha na kupata hizi njuga za ujasirimali watatoa wapi mtaji wa kuanzisha biashara? Kisha mtu umesoma unapiga lami kuanzia kapitano hata kupata kazi, kisha unasikia wengine wakipita hapo wakisema vijana dunia tunahitaji vijana kama yeye kulisukuma gurudumu la maisha. Wanawake hao, kisha unajikumbusha unaenda wapi na pale ulipowaleta wazazi wako, wanaishi kwa wale waliotoka mbali, wakapewa mahekali na mahekali ya mashamba, wakajenga maduka pamoja na biashara, kisha wengine wakalima huku wakisema kwamba ni njia moja ya kutupea ama kujitosheleza kupata chakula. Kumbe ni kutukandamiza. Ni wanawake tunapozwa leo na serikali kwamba tume zimeibuliwa za kuchunguza kashfa hii. Haziko. Kisha miaka mitano imepita. Tano. Tunapoenda pale ofisini maanake si ndugu tena. Hebu ambie. Wanaanza kutuambia kwamba vijana hii ni awamu nyingine. Tumeshirikishwa katika vitendo vya uvizaji kuiba kura. Inawadanganya kina mama. Ninapokumbuka na wesalia. Jamani, wenzangu, jiji letu limevamiwa na wingu la mabadiliko. Lazima tumpigie mwanamke kura. Misafara kwa misafara ya watu waliohama makwao bila kujua waendako. Ilizipamba barabara na vichochoro vya wahafidhina. Mizoga ya watu na wanyama, magofu ya majumba yaliyoteketezwa kwa moto ikateketeza kila mahali. Uharibifu wa mali na mazingira ukashamia. Nakumbuka asubuhi ya pili baada ya kwanza mtafaruku, ilikuwa sebuleni na wanangu tukitazama runinga. Mara nikafika kwenye runinga, unasema sauti iliyosema kwamba hakuna haki kile kumtetea mwanaume. Naam, lakini nilichofuata maneno haya kilinikitisha. Niliwaona mabarabara wamebeba mabango iliyochorwa picha mpinzani wa kiume aliyeshindwa na mwekeza. Ilibadilika, nikaona wameyazingira magari barabarani na kuanza kuyawasha moto kana kwamba wanachoma mabiwi ya sada. Baadaye kulisikika vilio vya imani, binadamu akiomba kuhurumiwa na binadamu Kaini. Vilio ambavyo viliangukia masikio yaliyotiwaita. Magari yaliwaka moto bila kujali kilichomo ndani. Ni watu, moshi ulipaa mbinguni kwa mstari mmoja kana kwamba unaenda kumshtakia Mungu. Baadaye kulisikika ving'ora kwa umbali, malori ambayo yanawabeba askari alimaarufu katika janibu hizi, penda usugu ujute, yakaonekana yakielekeza mianzi ya pua karibu na walipokuwa vijana hawa.
Polisi waliendelea kwa winga kama kengewa. Na wala walikita ardhini kana kwamba mikuki iliyochomekwa hapo. Vifua wazi vilinyeshewa risasi na wakaanza kuanguka mmoja baada ya mwingine. Lakini wakati tukitazama ubahari huo wa Firauni, hatukujua tulikuwa kuni kwenye ujaga. Chuma chetu kilikuwa motoni. Siku ile baada ya mapinduzi tulibishiwa hodi mlangoni. Mke wangu Subira, dadangu Subira ndiye aliyekwenda kufungua. Alisalimiwa kwa kofi kubwa. Lo, tulifanyiwa ubahari mkubwa. Siku chache tangu kuanzili humu, vilio vya watoto wenye jaa vilianza kusikika. Polepole vikaanza kupungua. Jaa na ugonjwa zimefanya kazi. Miaka tuni wasiwasi ulianza kutuingia. Tulianza kuhisi kwamba ikiwa hali itaendelea kuwa hivi, tutaifungia dunia mkono. Nilihisi kwamba ingekuwa bora kama tungefia katika mazingira yetu tuliyoyazoea kuliko kuja kufia ugenini. Huenda tungepata wa kukomboleza. Ndugu Kaisari, naona umeanza kufikiria kama wafuasi wa Musa, wale wafuasi waliosema kwamba afadhali angewaacha kule Misri ambako kando na kuwa watumwa wangekula matikiti maji yao. Yaani ndugu Kaisari, utayari vipi kufa? Kweli ni ngumu sana hali hii. Asubuhi ya siku ya 15 tangu kuwasili hapa, Selume alipitia kibandani mwetu kuja kujua hali ya mke wangu na watoto wangu. Alitueleza kuwa alikuwa amesikia fununu kwamba upo mradi wa shirika la makazi bora kuja kuwajengea wakimbizi makazi bora. Makanisa na misikiti yalikuwa yamekusanya magunia ya vyakula kuja kualisha walioathiriwa na hali hii ya tandabelua. Tulikaa tumetunga macho barabarani jinsi wanavyoambiwa waumini wasubiri wakingojea kurudi tena kwa Masia. Tulikaa tukangoja moyoni nikiwa na imani ambayo alinijaza baba kuwa anayesubiri hafi imani. Hatimaye siku ya 20 lori kubwa lililoandikwa nilikuwa na njaa ukanilisha nilibisha hodi vibandani mwetu. Naumiza sana. Ndugu Kaisari, najua unapitia magumu, lakini yangu hayaelezeki. Twende nikamuone dadangu Subiri, nijue kama yuhai.
mbalimbali. Tangu enzi za kumtongoza fulani, haya hazijakutoka. Tangu enzi za kuchora ramani ya Afrika kwa vianda vya miguu hadi sasa. Ama ni ile inayoitwa Midnight Crisis. Nasikia ikiwapata wazee ndio hivi. Sema wavutiwa tu. Chepeo hii ndio iliyokupa usingizi wa mangamungamu siku hizo. Umesahau? Leta nikuwekee ndani. Nipe ndani nimechoka. Baba, baba. Eh, shikamoo baba. Marhaba mwanangu, umeshindaje? Salama tu, sijui wewe. Mzima nashukuru. Eh, baba. Leo somo la fasihi lilivutia mno. Kwani wamewafunulia yapi? Ama ni zile siasa zenu zisizoisha? Ah, leo mwalimu Mbele ametueleza njia mpya za uzalishaji mali, lakini akatuambia kuwa ujamaa hawezi kutekelezeka. Na ni kipi kiini cha kufunza mada kama hii kwa watoto wa tembe kama nini? Siku zetu sikumbuki kuiona mada hii hata katika mtaala wa kidato cha sita. Lakini baba, nadhani umesahau. Swala hili limezungumziwa katika kazi za fasihi kama vile Mashetani, ile tamthilia iliyoandikwa na Hussein, inayosawiri migogoro ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Eh baba, niambie. Oh. Naona sasa mmeanza kuingilia nyanja ambazo ni za watu wengine na wanastahili kuachiwa wao tena. Ah, sisi kama wapiga kura tumeamua tuache na mambo mengine ya kuja kupiga kura haya. Tutaangalia mambo mengine ya kulima. Tila, umesema nini? Nyinyi kama nani? Sisi kama wapiga kura. Tila, kumbuka hata hapo ulipo kura yenyewe hauna. Oh baba. Itabidi usubiri mpaka kipindi kingine kifike. Hapo utakuwa umetimiza umri. Utakuwa una haki ya kuchukua kura na kuweza kumpigia kiongozi mtakaye. Lakini kwa sasa itabidi kubaliana na umbile. Ukichagua mamba ndio hivyo wamfuata huko. Ah, lakini baba, unajua hatuwezi kuwafungia macho mabadiliko yanayozikumba kwa hizi jamii zetu baba. Kama ile kura ya juzi ya maoni iliyomuunga Bimwekevu tenda kazi, naye aliongoza kwa 60%. Naye mpinzani wake karibu wa kiume aliongoza kwa 30%. Mwalimu wetu ametuambia kuwa tuache kuchagua viongozi kwa kuangalia misingi ya kijinsia. Na si kwamba mimi ni hasidi wa usawa wa kijinsia tena. Ningalikuwa hasidi wa usawa wa kijinsia, singewapeleka ninyi shuleni. Ningemshughulikia Mwangeka tu, ambaye jamii naamini kwamba ndiye mrithi wa mali yangu. Hata hivyo naona kwamba ni mapema sana kutolea uamuzi swala la nani anaongoza. Tila, huku utakuwa ni sawa na kupiga tambeleko kabla mtoto kuzaliwa. Lakini baba, mimi sijasema kuwa nataka kiongozi mwanamke. Mimi kiongozi ninayemtaka awe mwanamke au mwanamume. Kiongozi ninayemtaka mimi ni yule kiongozi ambaye atatupeleka katika malengo yale yetu ya kimilenia baba. Tila, na nani amesema kwamba viongozi waliopo sasa hawajizatiti na kujikuna wajipatapo kuhakikisha kwamba wamebadilisha hali hii yetu? Huoni hata wagonjwa wa magonjwa sugu kama vile ukimwi na HIV wana dawa za bei nafuu za kupunguza makali ya magonjwa haya? Na hivi unaona ule mradi wa serikali kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi wa shule za msingi anapata elimu bora na bila malipo, na pia kuna kule kudhamini masomo ya shule za upili za kutwa. Kumbuka pia Tila, kuna huu mradi wa kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi kuanzia darasa la kwanza ana kipakatalishi. Na Tila, nikuulize, unafikiri serikali ilitumia mabilioni mangapi katika ule mradi wa kuhesabiwa kwa watu mwaka jana? Wala sitambui. Na je, nikuulize, unajua kwa nini serikali inafanya hivyo? Niambie. Wewe mtoto mkembe. Basi serikali inataka kupata tarakimu bora na zaidi za kutegemewa, ili hapa wataweza kutoa huduma kwa kila jimbo ifaapo. Na umaskini je baba? Umaskini je? Siwe kila siku ndo unaniambia kuwa asilimia kubwa ya watu wamekufa kwa kukosa matibabu. Na wale watoto wa miaka chini ya miaka 5 sio wamekufa kwa kukosa matibabu kwa pia? Na wale wanawake ambao walikuwa wakishughulikia watoto si pia wamekufa kwa kukosa mafunzo ya kuwafundisha hawa watoto jinsi ya kuwalisha? Ni kweli Tila, lakini kumbuka kwamba hata haya malengo ya kimilenia hayajaanza kupigiwa shabaha sasa. Kilichobadilika Tila ni istilahi tu za kuyarejelea. Na mojawapo ya haki ambazo wanaharakati wa kupigania haki za binadamu walipigania ni kuhakikisha kwamba kuna elimu ya bure na ya ifaayo kwa watoto wote hadi miaka 15. Na mababa baba je, maji? Wao hapata vipi maji? Jamii zinazoishi katika sehemu kame ni sharti wahakikishe kwamba wanavuna maji ya mvua wayatumie kunyunyizia mashamba yao. Watayavuna vipi maji ilhali mvua kwao haijanyesha kwa miongo miwili sasa? Mwalimu wetu hata ametuambia kuwa lile bwawa la Fanisi, lile ambalo lilikuwa likihifadhi maji katika miaka ile, sasa limekauka. Watapata vipi maji baba? Na mwalimu pia ametuambia kuwa hawa watu wameshindwa hata kula mara mbili kwa siku. Je, hizi pesa za kununua matanki ya kuhifadhi maji watazitoa wapi? Ha? Baba, mbona unakuwa hivyo lakini? Swala la umaskini ni swala la kijamii.
na naona huyu mwalimu wenu mbegu mbaya sana. Yupo pana mbegu mbaya kati ya vijana na viongozi walioko. Ni lazima apane kwa sababu serikali imezembea. Na sitaki tena kusikiliza migogoro yako baba. Nadhani unielewe. Mtoto. Ni asubuhi. Bidhaa ameketi kwenye chumba cha mapokezi ya wageni katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Rubia. Macho yake ambayo tangu mapema amesoma kutarajia kaitunga juu ya kidari ya nyuma hii. Hamu yake kuu ni kumwona mwanawe Mangeka akiwa hai tena. Baada ya kuishi katika msitu wa Mamba kwa muda wa miezi sita, Ridhaa Kaisari na familia yake ilipata fursa ya kurudi nyumbani kufuatia mradi uitwao Operesheni Tununi Eleni. Ndege kwa ina China panama 76 ilipiga bombaja katika uwanja wa ndege. Kaza mwanangu na mjukuu wangu Beti waliunguzwa na moto wasibaki hata mafuvu ya kuzika. Huna hata makaburi ya kuweka hayo maua unayotumika akilini. Pole sana mama. Asante sana baba. Nimefurahi kukuona. Wajua nilikuwa nikifuatilia matukio ya huko kwenye runinga na mitandao mingine ya kijamii. Uchomaji wa watu kama baka, ubadhirifu wa mali, msongamano wa magari na watu kwenye makambi. Sariamana nimejitakuiboliokupata nimetoa na kiroho kisichokuwa na kifani. Hata hivyo nimekuwa nikifuatilia matukio ya huku. Sasa, wakati mpinzano wa mwekevu alikubali kushindwa na kutoa wito kwa raia kukubali aliyopita na kukanga yajayo, nilijua nchi hii imepata afueni kutokana na safari ndefu ya kupata uhuru. Sasa niungane na usemi wa jina wa kila mara kuwa haifai kucheza na uwezo wa vijana. Wao ni kama nanga, waweza kuizamisha ama kuingoa merikebu. Nasikitisha sana Mwangeka. Wame niongeza jazi yetu kwamba bila kujua baba. Sijali Mwangeka. Tumezungumza tukasahau kwamba mwili wako una machovu. Mwangeka, unahitaji kupumzisha mwili wako kutokana na adha za anga. Mengine tutayazungumza nyumbani. Twende Mwangeka. Nikusaidie baba. Baba, kwa nini umeniacha? Matibabu yangu ya zika.
Hey, what is this? Mwangeka. Sio kila mara ambapo maisha ya mwanadamu fuata mikono ile ile. Wakati mwingine nadharia mwanadamu ukoma pale tu anapojengua hali. Sijui kijana kama ushaisoma ile nadharia ya deconstruction. Wewe usielewe ambayo nakwambia leo. Lakini issue utakuja kuyajua. Wajua maisha yalitubadilikia pindi tu baada ya kuondoka. Tumeandamwa na msiba baada ya mwingine. Kwanza nilipoteza majumba mengine mawili. La kwanza lile lililokuwa katika mtaa wa kifahari kuitwa Ozari. Ilisemekana kwamba masurveya na wahandisi hawakunishauri kwa sababu na kwamba jumba hili pamoja na mengine mengi yalikuwa yamejengwa katika sehemu ambayo ilikuwa imetengwa kwa ujenzi wa barabara mbadala. Ilibidi majumba haya yabomolewe ili ujenzi wa bypass uanze mara moja. Nasikitika hata sasa ujenzi huo hujaanza. Wanasema kwamba zabuni ingali inatolewa. Kwa mara nyingine mwangeka kama walivyozoea, hatukupewa fidia. Kwamba makosa yalikuwa yetu. Ulikuwa mwiba wa kujichoma. Jumba la pili. Wakumbuka jumba ambalo nilikuwa nimewapangiza wale wafanyabiashara. Jumba hili lilichomwa na moto likabaki majivu. Inasemekana kwamba hitilafu za nguvu za umeme pamoja na mlipuko wa gesi lisaga jumba zima likawa unga tifutifu. Roho nyingi ziliangamia mahali pale. Kwani wale wafanyabiashara kwa kuhofia kuporoka mali yao na watu waliokuwa wananusuru uhai wao walifunga milango ya kupotelea. Hata walipotanabai kwamba maiti hawezi kuiba na kufungua milango ya maduka yao, ni watu wachache sana waliojinusuru. Msiba uandamwa na mwingine mwangeka. Miezi mitatu baadaye, ami yako Makaa anayefanya kazi katika machimbo ya mawe ya Nuru aliunguzwa na moto. Oh, ami yangu. Kisa na maana mwangeka. Hata alienda kuokoa watu ambao walikuwa wanapora mafuta katika lori ambalo lilikuwa limebingilia. Serikali iliunganisha mazishi ya pamoja. Tukaweza kuwazika watu wale. Hata hivyo sioni kama kwamba tulizika chochote cha ami yako. Tulioizika ilikuwa ni nafsi yake tu. Mwangeka inuka. Manake hayo yote nilipambana nayo kwa msaada wa mama yako, wanuna wako na hata mkaza mwanangu kabla ya siku hii ya kiyama. Siku ambayo haitawahi kufutika kutoka kwenye kumbukumbu zangu. Siku niliyotazamia jamii yangu yote ikiniponyoka kutoka kwenye kitengele cha mkono wangu. Ni kweli wewe uniita daktari Ridhaa. Nimebobea katika utabibu. Siku zote nikiwa chuoni. Sijawahi kujihisi kana kwamba asiyeweza kudhibiti maisha yake. Jinsi nilivyojihisi siku hii. Nimewakoa watu wengi kutoka kwenye mikono ya Israeli. Hata hivyo mwangeka. Nilishindwa kuzima moto uliokuwa unaunguza jamii yangu. La. Sikushindwa. Maana na siku yenyewe siku ya nyumbani. Ninachokumbuka ni kwamba asubuhi ile niliitwa hospitalini. Twende kumfanyia upasuaji majeruhi mmoja ambaye alikuwa kaumia katika mkurupuko wa watu waliokuwa wanapambana wakipingana na matokeo ya uchaguzi. Aliumizwa katika uti wa mgongo na ilibidi tumfanyie upasuaji na tukamuokoa uhai wake. Ila nilipokuwa narudi nyumbani nilisikia mlipuko mkubwa. Mlipuko ambao ulifuatiwa na kilio cha kite cha mama yako. Yote yakaisha. Jamii yangu yote ikaangamia. Na iliangamizwa na majirani tulioishi na wao. Tukala na kunywa pamoja. Tukazungumza yote na wao. Ila sasa walinigeuka na kuiunguza jamii yangu yote.
nimepitia mambo magumu Mageka. Nimekuwa mtegemezi kihali na mali. Nimeishi katika msongamano wa watu katika kambi. Ila katika yote nimejifunza. Nimejifunza kwamba amani na umoja na undugu ni nguzo hasa za jamii. Nakusikitikia Mwangeka. Jamani mwanangu huyu. Hata ubaba wa shingo hujamtoka. Sasa amegeuka mjana. Bibi yangu. Beki no. Usilie Mwangeka. Usilie Mwangeka. No. Nyamaza. Beki no. Choka katika hali hii Mwangeka. Baba yake kwa muda mrefu baada ya kurejea kwake. Kilichomsikitisha zaidi ni kuamka kila asubuhi na kukumbana na ardhi iliyoangamiza aila yake. Hata hivyo, alihimiza baba yake kukibomoa kimzi cha nyumba ile. Baba mtu alikataa katakata. Alitaka pia kuanzisha maisha yake na kukabiliana na hali yake ya ukiwa. Baada ya kurudi katika shughuli zake za kawaida, Mwangeka alipata uwanja ambao alipania kujenga. Lakini baba yake alimkanya dhidi ya ujenzi huu kabla ya kufanya uchunguzi wa kiwanja kile. Baada ya uchunguzi kufanywa na kuhalalisha kwa stakabadhi zinazofaa, Mwangeka alipata kipande chake cha ardhi karibu na ufuo wa bahari. Kwa vile alikuwa amesomea uhandisi, haikuwa vigumu kwake kuanza ujenzi. Pia alijuana na wachoraji bora ramani. Hivyo basi, baada ya muda wa takriban mwaka moja na nusu, alihamia kwake. Hata anapokitazama kijiji hiki, mawazo yake yako kule mbali alikoanzia ujana wake. Anakumbuka changamoto za ujana wake. Anawakumbuka wanuna wake, Mukeli na Anatila, ambayo walimuita Tila. Anapokumbuka Tila, mwili unamzizima kidogo. Kisha anatabasamu. Kisha chozi linamdondoka. Taswira ya Anatile inamkumbusha mkembe wake, Dede, ambaye alifariki dunia akiwa tu na umri wa miaka 6. Sasa anashangaa. Anashangaa. Ni kwa nini hakupata fursa ya kumuaga dada yake Anatila? Sasa anakumbuka. Anakumbuka alivyokuwa chuo kikuu akisomea uhandisi. Anakumbuka alivyopatana na mpenzi wake wa kwanza, Lili Nyakula, ambaye alikuwa anasomea wanasheria. Baada ya Mwangeka kuhitimu masomo yake, aliamua kujihusisha na wanamaji, jambo ambalo kwa hakika liliwashangaza wengi. Magharibi yameingia. Mwangeka anaingia ndani kupambana na ukiwa usio kifani. Sasa kuligoni. Ndindu, Rejeshi, msitu wa mambo uligeuka kwa makao ya maelfu ya watu waliogura makwao bila tumaini ya kurudi. Wapo waliotumwa na nafsi zao kurudi nyumbani. Hata hivyo walijiambia kwamba hata kule kulikuwa si kwao. Walikuwa mazuota. Wakalipikia katika asali na maziwa ya Kanani hii mpya. Kanani na ambayo ilikuwa haina mwenyewe kama walivyodai. Matokeo yake yakawa kukata mti kwa ajili ya shughuli za upanzi na ujenzi. Pole pole moshi ukaonekana ukifuka kutoka kwenye msitu wa mama. Msitu na ambao tangu hapo awali ulikuwa marufuku kwa mwanadamu. Usicheze na mwanadamu apatapo nyenzo ya kujiinua. Na walijiinua kweli kweli na wakaweza kujinusuru kutokana na hali ngumu waliotoka. Nayo familia ya mzee Kang'ata ilikuwa ni miongoni mwa zile zilizoselea katika msitu wa mama. Kwake mzee Kang'ata na Ndarini hapa palikuwa fadhali. Kwani hata kule walikuwa wametoka? Walikuwa masukota tu. Basi wao walikuwa wameselea katika mali iliyokuwa ya mwajiri wake. Mwajiri na ambaye alikuwa yuishi mjini. Watu wengi walifikiri kwamba wao walikuwa ni akraba kina kindaki ya mzee Kirili. Hata watoto walipoenda chuoni walijisajili kwa jina lili hili la Kirili. Walikuwa wakiitwa Nunga Kirili, Akelo Kirili na Lusiha Kirili. Kirili lilikuwa ni jina la mwajiri ya baba yao. Hata kifungua mimba alipozaliwa aliitwa Lunga Kang'ata Kirili. Kirili la Kang'ata liliongezwa katika utu uzima wake pale ambapo baba mtu aliona kwamba jina lake huenda likafifia kabisa. Mzee Kang'ata na mwajiri wake walikuwa wametoka katika mtaa wa Matunda baada ya zile zahama za baada ya kutawazwa. Mwajiri wake aliaga muda mfupi kutokana na kiwango cha kufilisika na ukiwa ambao alikuwa ameachiwa na mkewe
Anet aliyeondoka nchini na kuenda ugaibuni kuwafuata wanawe waliokuwa wamepata green card na kuenda kusoma kama wanavyofanya watoto wa viongozi na watu wengi wenye hali njema. Baada ya kustaafu mapema na kupata kile kibunda cha mkupuo mmoja almaarufu golden handshake, alipopata golden handshake aliondoka na kuenda ugaibuni. Hata kilio cha mumewe kwamba abaki naye mtoe ukiwa kiliamkia masikio ya Firauni. Na je, ya Akelo kirili tusemeje? Ya Akelo yasemeki. Yaaminika rafiki yangu. Baada ya kusalitiwa kimapenzi na dereva mmoja, yule dereva wa malori ya kusafirisha bidhaa kwenda Zanzibar, alijengewa nyumba katika ugatuzi wa Mbuyuni. Na pamoja kumbuka walipata watoto wawili, Kaire na Mumbi. Na haijulikani anakoishi, maanake alikuwa ni msiri sana. Anayeishi katika milki ya baba yao ni Lunga Kirini. Na Lunga sasa ni Lunga Kirini. Hili la Kangata limeanza kufifia tena. Lunga Kirini alikuja katika msitu wa Mamba akiwa na nia na azma ya kukomesha ukataji wa miti. Lakini tamaa ni nani ndugu yangu? Ilimuingia baada ya kuona ekari 35 za mahindi aliyokuwa ya baba yake. Akaamua kuingilia kilimo na akawa yuaitwa mkulima nambari 1. Na basi alipokuwa mkulima nambari 1 alipata kazi katika mkurugenzi mmoja na akawa mkurugenzi katika shirika hili. Hata hivyo alikuja kupoteza kazi yake katika kisa ambacho kilisikitisha mno. Na kisa chenyewe kilitamausha baada ya kuambiwa kwamba kulikuwa kuna mahindi ambayo yalikuwa yametoka ugaibuni na ambayo yalikuwa ni haramu, lakini akapinga hapo jarakatani kuuza mahindi haya kwa raia. Alijua msimamo huu ungemvalia maua, lakini yeye ni nani? Alikuwa yuko radhi kupoteza kazi yake alimradi tu aokoe maisha ya mwanadamu. Wacha tuyaone. Bwana mkurugenzi, simama huko ndugu. Mahindi haya si salama hata kwa panya. Iweje tuwauzie raia? Nimekataa katakata. Sitatia sahihi. Sikiliza bwana. Siku zote mzaji mtumwa. Tangulini maskini akabagua. Mahindi haya tumenunua bure ili kudhimisha kujitosheleza chakula kunayokuumba hichi. Kuyakataa mahindi haya ni kama kukubali kifo cha watu mamilioni wanaoteseka na njaa. Mbavu ndio ni kweli nchi inakabiliwa na tatizo rada yote kujitosheleza kwa chakula, lakini hata hivyo hali hii yetu ya uhitaji haipaswi kutumiwa kama kibali kwa matajiri kufurisha masoko yetu kwa bidhaa duni. Una wazimu wewe. Kinachostahili ni kuwahimiza watumie ardhi kwa njia endelevu. Tuweze sitilie umuhimu wa kwanza kujenga katika ardhi inayostahili kilimo, lakini si kwa uzee sumu kwa bei rahisi. Nonsense. Ana wazimu huyu. Kwa wazimu ni kitabitabu yake. Mkurugenzi, kitengo cha uhifadhi wa nafaka, shirika la magala ya Fanaka Garika, kuhusu kustafishwa. Kutokana na gharama ya uzalishaji mali ambayo inaendelea kupanda kila uchao, shirika hili limekumbwa na changamoto kubwa la kifedha. Halmashauri juu kama hatua moja ya kudhibiti gharama ya uzalishaji, shirika hili linasikitika kufurusha wewe pamoja na wenzako na kwamba umeachishwa kazi kuanzia tarehe 30 Julai mwaka huu. Tunashukuru kwa kuwajibika katika kazi yako pamoja na mchango wako katika kuliendeleza shirika hili. Tunakutakia kila la heri katika shughuli zako za kitaaluma. Wako mwaminifu JK Karima, bwana mkurugenzi, afisa mkuu mtendaji shirika la magala ya Fanaka. Msitu wa Simba hakumungalia vyema bwana Lunga. Moyo wake ulikataa katakata hali hii na mazingira mpya. Alijiona kama mtu wa maji
ambaye anakumbwa na mtumo kwamba wimbi ya msiba mmoja baada ya nyingine. Naye bibi yake Naomi akiwa miongoni mwa wale ambao hata wakioleka hawaisahau na saba zao. Nyumba ambayo familia ya Luma walijenga na serikali, Naomi hapo na kutokuwa na fufu yake. Siku moja Naomi alimwambia Luma maneno ambayo yanaaminiwa kuambiwa na mzungu mmoja aliyeitwa Sali, ambapo aliambia mzee wake, tazama. For you. Which is? Imagine what? This one will be our new home after our honeymoon. How do you see it? This one. A nest, Billy. Huh? This is a nest, man. Build a house. I'm not living in such a nest. This is my house that I've just built. Excuse me. Bye, babe. No. Kuripoti kuwa wanuna wake walikuwa wamepotea. Lakini polisi nao kawaida wao huwa mzaha kila saa. Tutazame jinsi kulivyoenda. Afande. Afande Kibrono. Siku hizi unakuja kazi mapema. Na nyinyi tawakuta kazi manake. Unajua kuna taarifa nilikuwa naangalia jana kwa runinga. Kuna wanasema watatuchambia kwetu. Hawawezi kutuchambia kwetu. Unajua nilienda ninatoka kuna hii accident ilipatikana hapa chini. Ile mambo yalikuwa ni story mingi bwana. Afande. Afande. Afande nimekungoja mwaka mzima. Ah vipi sasa? Mimi niko sawa. Inaonekana umelala kwa gia. Nilisikia mabibi anatuchinjia uniform. Vijana analala kwa gia. Gia ya yellow. Ya yellow. Na mambo si za shule. Lakini kuna kitu nataka kuwaambia. Leo nataka kuondoka. Utakuwa na mkutano wa wakubwa. Ule mji mkuu. Sasa leo utashughulikia hobi na utashughulikia mahabusu. Uwachabe kuwachaba. Utaka kuwachaba? Itawachaba. Uwanyoroshe umatikisha wamekule. Abande. Uwakule na wakule. Mali ya serikali. Yo yo. Abande ya afande. Afande, afande. Ya mjuri mzuri. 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 Kwa majina ni Mheri. Ya? Kuhu. Kitungu za huu? Umheri Funga. Nimekuja kuripoti kupotea kwa ndugu zangu. Dickson na Mwaliko. Waje kidogo. Ati umekuja kuripoti nini? Kupotea kwa ndugu zangu. Walikwambia kwamba watapotea? Afande, nitajuaje walipotea? Si hapo nyumbani. Nikuulize, kwa nini hao watoto hawakuja kuandikisha kwa ubi kwamba watapotea? Kwa nini? Afande, na hiyo ubi ni nini? Sielewi. Ubi ni kitu. Afande, wewe huyo juu ubi. Ubi hebu muambie. Ubi ni kitu. Ubi. Obi inaitwa Obarez Book, ni mahali ambapo tunaandika mahabusu na makosa waliotenda. Sasa kwa nini watoto hawakuja kuandikisha kwamba watapotea hapa katika Obi? Nilimtafuta wote nyumbani kwa majirani, hakuna ambaye amewaona. Na waliotoka na nani nyumbani? Sijui afande. Na walikuwa wamevaa vipi walipokuwa wanatoka nyumbani? Afande, nitajuaje siku yako nyumbani? Ulikuwa umeenda wapi ama umelala hivi? Ni wasichana siku hizi ya muaminiki. Ndiyo afande. Anaitwa nani? Sauna. Anti Sauna, lakini Mwaliko humuita mami. Oh, mami. Mami ni sugar mami ama ni mami tu? Haya, wacha kulia, wacha kulia. Sasa wewe serikali itakusaidia, umesikia? Nataka nikuambie, ni kawaida kwa watoto siku hizi kupotezwa na vijakazi wao. Hata mnakumbuka ile kesi tulikuwa tunashughulikia juzi? Ile ya juzi. Yule mtoto ambaye alikuwa ameibiwa na kijakazi wake anaenda kumfanya bwanake. Sasa mtaondoka mtaenda nyumbani. Serikali iko na mkono mrefu hata mguu ni mrefu zaidi. Tutafuatilia matukio, tukimpata mtoto tutawarudisha kwa wazazi wako. Afande, afande. Naomba nipe push kidogo. Naona hili kitu mzuri mzuri. Eh, mai. Eh, utarudi.
Utarudi. Naona. Amande naona amebeba. Amebeba mkoba. Amebeba mkoba. Amande. Waisani ambao walimpeleka katika shule la Tangamani. Maisha. Tukazame kujua maisha ya muheri yalivyoenda. Aliamua kutafuta riziki pale mti kizuri. Alimtafuta mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano na wa sita bila kufaulu. Baadaye ndipo alipata mama amejifungia chumbani, mafunzo yanaanza kufanya kazi yao. Amebaki kofu tu. Sasa kaburi limebaki pale nje ya nyumba yetu. Subira eti. Nashangani kwa nini mama alifanya tendo kama hili la ubinafsi. Nimeamua kufuata ushauri wa mwalimu Dhahabu ya kwamba masomo ndio ngao ambayo itanisaidia kubadilisha jamii na kubadilisha jinsi ambavyo nawaza kuhusu mambo. Ikiwa mama angefuata ushauri na aweze kusuluhisha yule mvutano kati ya jamii yake, hatungekuwa hapa tumebaki upweke. Wacha nikwambie shukrani. Kulelewa na mzazi mmoja ni machozi tu, hasa ikiwa yule mzazi amefuatwa na masikitiko daima. Mimi nilikuwa mtoto wa nyumba kubwa. Babangu alikuwa ni mkurugenzi katika shirika moja la utoaji wa huduma za simu. Naye mamangu alikuwa ni mwalimu mkuu katika shule ya upili maarufu nchini. Si kwamba sikulelewa nikaleleka. Na hakuna nilichokosa mimi na ndugu zangu. Si pesa za masurufu, si ushauri, vyote tulipatiwa. Ila maisha yangu ilianza kwenda tege pale nilipojiunga na kidato cha pili. Si unajua tu ule mtafaruku wa hisia unawakumba vijana katika umri huu. Kisha baadaye nikapata nimeambulia ujauzito. Namshukuru sana mtawa. Manake nilipofika hapa, hakuchelea kuniambia kwamba kuniuliza ikiwa nina wazazi. Nami kwa kukumbuka kudhalilishwa nilikopitia kabla ya kuamua kutoka kwetu kutoroka nyumbani. Nikamwambia kuwa mimi ni yatima na sina wazazi. Hivi mnavyoniona, nastahili kuwa katika kidato cha nne. Ila uzazi na ulezi umenipotezea miaka yangu miwili. Mtawa alipo hajui kwamba nina wazazi. Natamani sana kumwambia kwamba nina wazazi ila moyo wangu umekataa katakata. Nitamwambiaje nina wazazi ikiwa walinikana na kunitupa wakati nilipohitaji pendo lao zaidi? Fikirieni nyinyi. Umeamulia ujauzito katika umri teketeke. Mwenyewe hata hujui kwamba una ujauzito. Manake hata hedhi yenyewe hujaiona. Kisha unaenda nyumbani unajikokota ukijiambia kwamba hata ng'ombe akivunjika mguu zizi malishoni kujikokota hadi zizini kusaidiwa. Kisha moyoni unajipa amani kwamba hata ukienda nyumbani, hata kosa lako liwe kubwa aje, tekela kubwa aliumizi wanawe. Hivyo unajikokota hadi nyumbani, unaangukia wazazi wako sebuleni. Tena wanakufukuza, hawakusikizi. Wale ambao mlidhani watakusaidia katika wakati kama huu, wanakufukuza na kufurusha nyumbani. Wenzangu, madhila niliyopata shuleni na nyumbani hayasemeki. Lakini wenzangu, nyinyi hata hamjapitia. Maisha yangu yamekuwa shubiri tangu utotoni. Sikumbuki hata nikimuona mamangu. Ninachokumbuka ni kwamba nililelewa na bibi. Na bibi yangu alikufa nikiwa darasa la kwanza. Nimepitia magumu. Baada mmoja wa tanzia hii nilifadhiliwa na jirani yangu
Nilienda shuleni na watoto wake watatu na kurudi mle nyumbani. Lakini baada ya mwezi mmoja mambo yaligeuka. Jirani, mke wa jirani yangu, ule uchangamfu aliokuwa nao uligeuka. Niliteseka na mwishowe kuamua kurudi kwa nyanya yangu kurokota yale yaliyobaki. Nimepitia magumu. Mwongeka baada ya kumuua Pondi yakazidi kuimarika. Siku moja Ridhaa alimuita Mwongeka mwanawe, akataka kuzungumza naye kuhusu mradi ambao alitaka kuanzisha. Tuone kitakachotokea. Ah, baba, kama Mwongeka. Maana umeamua kupumzika nje ya hii jua. Nilitaka nizungumze nawe jambo. Aha. Ah, manake ni miaka mingi imepita tangu urudi nyumbani. Na nimeshuhudia maisha yako yakijengeka upya. Hasa baada ya ndoa yako mpya. Wenda ule ufa aliyokuachia mkeo wa kwanza Lili Nyambula usije ukazidika. Hata hivyo naona Mwenyezi Mungu amekurehemu si haba. Wewe mkaza mwanangu na mjukuu wangu. Umekuwa wenzi wangu wa kutegemewa. Aa, lakini naona kwamba ni wakati mzuri nianzishe maisha yangu upya. Iwapo kutatokea hisia kwamba nikapenda tena katika uzee, ah, sitakuwa na budi kuupa msukumo huo nafasi. Baba, usiniambie umeanza kubali waridi la kupumbaza na kufariji. La. Hayo unayoyawazia sio Mwongeka. Unavyoona nimerudia katika mavazi yangu ya hospitalini. Daktari, tunampoteza huyu. Ni yule aliyetu siku akamkia jana? Ndiyo, na shangani mimi kinachowafaa vijana kama hawa. Wanaosomea shahada ya uzamili kujihusisha na unywaji wa pombe haramu. Wasiojifunza hata na majanga yaliyokumba wenzao wiki iliyopita. Inasikitisha sana kumwona kijana kama huyo akifariki dunia katika umri mdogo. Nasikia wanalea kujikuchia na aliduni za maisha jiuni. Wanasema kuwa gharama ya masomo imekuwa ghali mno. Leo halmashauri inaotoa mikopo kwa wanafunzi haiwezi kuzimudu. Wanaopata mikopo hii ni wanafunzi kutoka familia zinazojiweza. Huku wana wa maskini kwa lazima kwenda vibarua kujikimu kimaisha. Inasikitisha sana. Na sio tu wanafunzi ambao hufugia katika pombe haramu. Pia kuna wanaobugeli kujisahaulisha na kutengana kwa familia zao. Tulipokea kijana hapa wiki iliyopita kwa jina Kipanga. Alihudhuria huduma za mashauri na sasa hivi hali yake inaimarika. Hayuko vibaya. Tuendelee kuona watu. Kifo ni janga kubwa tuama. Ndiyo. Wenzako hao walipukutika wakati ambao jamii ilihitaji zaidi. Walihitajika wakamilishe masomo yao, waajiriwe, wasaidie katika maendeleo ya kitaifa. Dadangu Tamira alipashwa tohara na saizi amehitimu shahada yake katika uzamili. Mimi najua tu baada ya kuona uwele huu nitakuwa sawa na nirudi shuleni. Kwa kawaida sio wasichana wote ambao wanaopashwa tohara hurudi kusoma. Baba yako ni mzee mwenye maono, hivyo basi aliona ni vyema kumrudisha dadako shuleni ili akamilishe masomo yake. Ah, ni kweli usemavyo mwenzako. Tuama, unaweza kuitumia hali hiyo kukumba kuwashauri wasichana walikalako vija kushiriki mila ambazo zinakiangamiza kizazi chetu. Kwa vile wewe ni mwenzao, utakuwa na ushawishi mkubwa hata kuliko kile kikundi cha babako. Mimi sijui kama baba yangu atanisamehe. Ni marafiki wangu waliniingisha katika. Usijali Tuama, baba yako atakusamehe. Kumbuka mwana akinyaa mkono haukatwi. Pete, unajihisi vipi? Sijambo. Utapona. Ah, inaonekana umemtonesha kidonda. Nashangaa ni nini kinachomsumbua msichana kama huyu kutaka kujiangamiza pamoja na kitoto chake. Usiseme hivyo. La muhimu ni kuwa Pete na kitoto chake wameokolewa. Analohitaji zaidi ni ushauri wa kumwezesha kukabiliana na janga ambalo limemkumba. Lakini kwa sasa endelea kuwapa dawa. Najua watapata nafuu. Na bahati sana. Utapona.
Katika mzozo huu alijikuta anatiririkwa na gharika ya machozi pale alipokuwa anasimulia maisha yake hapo awali. Aliwasimulia jinsi alivyozaliwa kwa wazazi ambao walimpakaza mlezi wake kwa nyanyake. Anasimulia jinsi pale mtafaruku ulipotokea alipopata hedhi hata bila kushauriwa kutenda ya kutendwa. Aliwasimulia jinsi alivyooswa kwa mzee fulani akiwa katika darasa la tatu ambayo mzee huyo alikuwa na miaka 70. Anasimulia hali iliyompeleka mpaka sasa kujitoa uhai, jinsi alivyopambana na hali ngumu ya maisha na alivyopata vitoto vyake vinne. Hatimaye Pete anaamua kubadilisha mwelekeo wa maisha yake. Je, kulikoni? Hapa ndio kwa Bikangara. Tuingie ndani. Ni hapa. Ingia ndani. Hapana, ndio. Afande tuingie ndani. Ah. Afande, mwanza kanini kwangu? Wewe, mjana. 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 Hadi zeregari. Unajenga. Afande acha. Nafanya ni mwage. Eh, nafanya ni mwage mwa mjana. Mjana. Eh. Afande. Niko, si wewe mtoto wangu, ni mtoto wetu. Tafadhali, afande. Bale uzingia maneno. Wewe. Huu ni mtoto wangu anaitwa kwa. Wewe umzana nini? Ah ah, hakuna. Abande nipiga hapa. Sauna yumo kitandani. Anajiambia kuwa mawio yale yalikuwa na kiza kisichokuwa cha kawaida. Huku akisikiliza milio ya ving'ora vilivyosikika kwa mbali. Anatamani kurudi kitandani. Lakini inambidi atayarishe Bikangara kiamsha kinywa. Ana miadi ya mapema na mzalendo mmoja jijini. Sauna anaingia kitandani na kujifunga kimori, tayari kuanza kuchoma mandazi. Zamani anajisuta. Hata hivyo anajitia moyo kwa kujiambia kuwa hapo ndio galana, bali ni binadamu waliopatia roho ya Firauni. Sasa anakumbuka aliyoyapitia maishani. Anakumbuka siku ambao babake mzazi aliingia chumbani mwake mwa kulala na kumtenda. Anakumbuka alivyoandamwa na kisulisuli na kichefuchefu cha asubuhi kutokana na ujauzito. Anakumbuka yale yote aliyoyapitia maishani hadi pale walipopatana na Bikangara, na tangu hapo akiingilia kulanguzwa watoto. Anapowazia matendo yake ya zamani, anasikia mbisho hafifu mlangoni. Sauna anajikokota hadi mlangoni kuitikia mbisho. Ghafla anakumbana ana kwa ana na polisi. Polisi walifanikiwa kumwokoa mwaliko na kumpeleka katika kituo cha watoto kilichokuwa chini ya usimamizi wa watawa. Hapa mwaliko alilelewa kwa tunu na tamasha hadi alipopata wazazi wapya, Binema na Bwana Mwangemi. Kulikoni? Hawa ndio wazazi wako wapya. Kama nilivyokujuza, watakupeleka shuleni. Utasoma. Na nitakuwa nakutembelea mara kwa mara. Huyu hapa ni Binema. Naye yule pale ni Bwana Mwangemi. Watanipeleka shuleni? Ndiyo. Hadi chuo kikuu? Ndiyo. Chuo kikuu? Ndiyo. Nitakwenda nawe baba. Unaonekana kama mtoto mzuri sana. Naam, baba mimi ni mtoto mzuri. Hey. Tungepatia mama yako akubebeni. Tunazo shughuli kidogo na baba mzima. Wewe na baba.
basi nitaandamana naye. Ah, la mama, wajua kunazo shughuli lazima baba na mwanae waongee faragani. Hapo mwanzo ulichojeza mashaka yako yote, sisi mimi na baba yako. Ama unamkazamona na wachelea kuwa mamako atamkagua simbakize. Ah, mama, sina mkazamona. Lakini wewe mama baki, wajua leo ni birthday ya baba. Na ningetaka kumpa surprise. Baba, wajua leo ni birthday yako. Ah, naomba tuondoke. Kwa hivyo, leo mimi nitakuwa dereva. Kueleza leo nakuleta hoteli ya kifahari. Waionaje? Kweli inapendeza. Ah baba. Naam, majua leo ni birthday yako, kwa hivyo nikasema lazima usheni. Na hivi sasa baba niulize. Wewe una miaka mingapi? Sahihi. Niko na miaka kama kama 45. Wewe baba wewe ni mzee, lakini mimi na miaka 60. Na bibi nani ni kama polisi wamezika juhudi za kuwatafuta katika kaburi la sahau. Baba hata wanajua waliko. Lakini hataki kusema wakati wakapiga hata viganja ninavyowalisha. Lakini leo baba, haikuwa siku yangu kumkumbuka mambo yaliyonipata. Vile leo ni birthday yako. Happy birthday. Happy birthday, Muheri.